alamatun tadullu ala mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ziko alama na ishara zinathibitisha madai ya mtu kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakutajieni baadhi. La kwanza katika alama ya kuonyesha kweli mtu anampenda mtume ni kumnusuru wakati wa uhai wake, na baada ya kufa kwake kuzinusuru sunna zake, kuyanusuru mafundisho yake, kuyabeba, kuyashika. Sasa we Muislamu unayebeba mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, jitazame na sunna za mtume ukoje. Kwanza wazijua, sio tu kuzinusuru, unazijua. Ni ngapi katika sunna za mtume unazijua? Miongoni mwa sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uchache sana, kwa uchache sana, mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na utaratibu wa kufunga Jumatatu na Alhamisi. Ni wangapi katika sisi tunainusuru sunna hii, tunaienzi na kuihuisha? Kila mmoja ajitathmini. Tuko wengi miongoni mwetu ambao ni Ramadhani mpaka Ramadhani, kimalizika Ramadhani khalas, akasema nampenda mtume. Mtume alayhi salatu wassalam alidumu maisha yake na qiyamul layl, kusimama usiku. Wewe Muislamu ambaye ni dhaifu, basi walau witri, na witri walau rakaa hii moja. Lakini tukimaliza isha, tumemaliza witri, tunakutana nayo Ramadhani mpaka Ramadhani, hapo sema tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasalam katika jumla ya sunna zake aliwahudumia na kuhangaika na wale madhaifu, wanyonge, mayatima, wajane, wazee, wagonjwa. Ziko wapi tabia hizi kwa Waislamu wale wanaompenda mtume sallallahu alaihi wasallam? Jipime hapo. Wewe ndio unampenda mtume sallallahu alaihi wasallam? Kumpenda manake ni kuzinusuru sunna zake. Je, unazinusuru? Hayo ni machache katika mengi ambayo nimekutajia. Yako mengi katika sunna za mtume zimehamwa. Miongoni mwa sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, mtazame mtume na familia yake, maisha yake nyumbani kwake. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Tuna kiigizo chema. Tazama leo hii maisha ya Waislamu ndani ya familia zao wanavyoishi. Sikwambii kuishi Kiislamu, hizo sunna ziko wapi? Sunna za mtume katika maisha yetu, katika familia zetu. Na mafundisho ya mtume, ndugu zangu, ndio Uislamu. Hii ni TV Iman Tanzania. Elimu bila mipaka.